Baada ya mwenzangu Akuna Juma Balo kuwajibika na kuchangamkia awamu ya kwanza na ya pili, hii ni awamu ya tatu, mtazamaji, ambapo niruhusu nivalie sare za sporti. Mimi naitwa Timothy Kipnusu. Timu za Busia Elites na Busia Combined zimetawazwa mabingwa makala ya kwanza ya mashindano ya soka ya kuwania kombe la waziri Ababu Namwamba baada ya kushinda mechi zao leo katika uwanja Siagonjo gatuzi la Busia baada ya fainali hizo. Waziri Namwamba alisema wachezaji walio na vipaji waliotambuliwa kwenye mashindano hayo watashirikishwa kwenye timu ya Talanta Hela. Tazama. Busia Elite ilishinda Harambee Starlets mabao 7-6 kupitia mikwaju ya penalti baada ya timu hizo mbili kutoka sare kufungana bao moja kwa moja katika muda wa kawaida. Kwanza ni muhimu zaidi tuhakikisha kwamba kuna usawa kwenye michezo, na ndio sababu kila mara tunapochukua hatua yoyote ya kufanikisha michezo tunahakikisha kwamba vijana wetu wa kiume na vijana wetu wa kike wanahusika. Usawa huo ni muhimu zaidi. Kwa upande mwingine, timu ya Busia Combined ilishinda Harambee Junior Stars mabao 2-1 na kunyakua taji ya wanaume katika uwanja huo huo. Akiongea baada ya mashindano hayo, waziri wa michezo Ababu Namwamba alisema kuwa wachezaji walio na vipaji waliotambuliwa kwenye mashindano hayo ya siku moja watashirikishwa kwenye timu ya Talanta Hela ambayo inajiandaa kushiriki katika mashindano ya kimataifa ya Mediterranean nchini Uhispania mwezi Machi mwaka huu. The whole country is replete with talents and all we need is the right pipeline, the right conveyor belt to pick up those talent in an equivocal, deliberate, intentional and structured manner and deliver those talents to the right destination.